tuongee kuhusu tatizo kubwa katika mfumo wa chakula linaloitwa bawasiri. Tatizo hili wanapata watu wengi sana. Kama ulikuwa ujui bawasiri ni nini? Bawasiri ni nyama inayotokea eneo la haja kubwa. Watu wengi wanasema ni nyama, lakini kwa kweli ni kwamba bawasiri ile ni mishipa ya damu ambayo iko katika eneo la haja kubwa. Watu wengi wanapata bawasiri kwa sababu aidha alikonyonywa vitu vizito au kwa sababu ya kupata choo kigumu. 98% ya watu wote ambao wananipigia simu huwa wamepata bawasiri kwa sababu ya choo kigumu. Lakini vile chanzo kingine kikubwa cha bawasiri ni ujauzito. 10% ya wanawake wengi ambao wametoka katika kujifungua au wakiwa katika ujauzito wanapata bawasiri. Hii inasababishwa na sababu ni kwamba pressure inaongezeka eneo la pelvic. Pressure ikiongezeka kwa sababu ya ujauzito au wakati wa kujifungua, ile nyama au mishipa ya damu inajitokeza nje. Lakini vile vile kunyonya vitu vizito, kukaa muda mrefu, lakini watu wazima wenye umri wa miaka kuanzia 70, 80 na kuendelea au watu wenye matatizo ya figo, matatizo ya pressure na matatizo ya moyo wanapata bawasiri. Nimewasaidia watoto, watu wazima, wanaume, wanawake kutatua changamoto ya bawasiri bila kufanyiwa upasuaji. Nimeona niongee na watu wengine wengi. Inawezekana unasikiza hii video, nataka nikusaidie kwangu. Bawasiri inatibika bila kufanyiwa upasuaji. 80% ya watu wengi ambao wanapata bawasiri kwa kupitia choo kigumu. Kama unapata choo kigumu leo, upate choo kwa wakati, unapata choo kama mavi ya mbuzi, hata ukifanyia upasuaji bawasiri yako itarudi, kwa sababu chanzo chake ni mfumo wako wa chakula ni mbovu sana. Sasa nimeandaa tuna package maalum kwa ajili ya kumsaidia mwanaume au mwanamke au mtu yeyote mwenye tatizo la bawasiri. Tuna bidhaa aina tatu ambazo tumeziweka katika package moja. Kuna bidhaa ambayo inasaidia kufanya choo chako kiwe kilaini, inaondoa sumu katika mfumo wako wa chakula, lakini vile vile itakusaidia bakteria wako walinzi waweze kuzaliana kwa spidi. Tuna dawa maalum ambayo inasaidia kuongeza bakteria walinzi, kwa sababu 80% ya watu wengi wanaopata tatizo la bawasiri ambao wanapata tatizo gumu, bakteria wao walinzi wale wako tumboni wamekufa sana, na ndio maana 80% ya wao watu wanapata gas tumboni, wanachoka, okay, wanakosa nguvu za kiume. Na kama wewe ni mdada, ngozi yako inaharibika. Kuna wadada wengi ambao wananiangalia hapa, ngozi yako ni mbovu, imeharibika, lakini kwa sababu una changamoto katika mfumo wako wa chakula. Lakini vile vile tuna dawa maalum ambayo inasaidia kuondoa bawasiri bila kufanyia upasuaji. Watu wengi wamenipigia simu. Nimewasaidia watu wengi. Naomba ushare video hii na watu wote, kwa sababu kuna aina 10 za kansa ambazo zinaua watu wengi, lakini aina 5 za kansa zinapatikana katika mfumo wa chakula. Na katika mfumo wa chakula ndio kinga yako ya mwili inaongoza kutengeneza zaidi ya 80% ya kinga ya mwili. Jali mfumo wako wa chakula. Piga simu hapo chini. Piga simu hizo chini, ni message kwenye WhatsApp ili niweze kukusaidia uweze kupona bawasiri bila kufanyia upasuaji. Asante.